Siku ya leo tulitaja tu, lakini kwa upendo na nguvu zake Mwenyezi Mungu ameweza kutufikisha. Tunamwambia asante kwa sababu ya kuwaleta kutoka bali na mkafika hapa. Hapa tuko tunaita Nyeri County, na hapa ni Mukurweini. Hapa ni Mukurweini constituency, na hapa tunapaita Kimondo. Kwa hivyo muko karibu. Tunawashukuru kwa kutimisha ahadi yenu ya kusema mtakuja na mshafika. Tumewakaribisha kwa moyo mchukufu. Father, in the mighty name of your son Jesus Christ, we enter into your gates with thanksgiving in our hearts and into your courts with praise, for there is none like you. Lord, we just want to thank you for our visitors. Thank you for granting them journey masses from Kisumu to Nairobi until here, O Jehovah God. Thank you for covering them with your blood, O Lord. Thank you, O Lord, for taking care of them and granting them safety, O Lord. We thank you, O Lord, because you've laid a bounty before us, Lord. As we partake of this food, Lord, we pray it shall be a nourishment unto our bodies so that we may have strength to serve you and to serve us, to serve others, Lord. And as you nourish us, Lord, remember those who don't have. In Jesus' name we pray. Amen. Kadalo mina diamo wei wanendo mana tinga wino yo. Amusa mina kinyo wei yonendo mana tinga wiko yo. Kadala wanya seme wei yonendo tumukita nyatigo kinyo. Kadalo. Asante sana. Tunapenda wageni sana, tunataka tumsikie mko nyumbani. Kama unataka kitu yeyote ile, usiogope kuongea na mtu ama kuniongelesha mimi. Ndakuwa MC wenu wa siku ya leo. Katika jina la Bwana Yesu Kristo, hamjambo nyinyi wote. Asante kwa Bwana kwa maana wageni wetu kwa tumewagoja. Yale wameasiri, watakuwa na safari njema. Hayo Mungu ndiye kunyuliwa ni mwema wakati. Sasa ni wakati wa introduction, na kwa jina nilipo kumesikia
Jina ni Douglas Bagadi. Hapa ni nyumbani. Na hali tuko sasa ni Nyeri. County, Mwene Sabu County. Na location ni Gezi. Na location ni Kerema. Village ni kwa Boi. Hiyo diyo Kirani. Na kwa hivyo hapa tunamukatia mema. Na hapa ata security ni tight. Assistant to chief juu pahali ya mikerewa. Lakini kwa vile hata mimi ni Eroda ni mkaribisha. Niseme hile teiko. Nisikie kama mbani kabisa. Nimufurahie yoyote mkakua hapa. Yaku ni machache kwa mwana ni wakati sasa wa introduction. Na pada ya introduction nita anzia na watu wa boma. Hii boma ni ya mzee wetu, baba wetu, mzee Manase Moi. Jawa, alipumzika, Mungu amweke pahali pema. Lakini tuna mzazi wetu, tunamuita Lea Muthoni. Yeye haweza kasimama, lakini sisi watoto wake, kasimama. Wale, wa nahuzika na hii boma wanaya. Wako close sana na hii boma, atasimama, ili muwaone, na kila mtu aseme jina yake. Kwa hivyo, mama wetu ule nimesema, anasainua mkono juu. Anasainua mkono juu. Ni Mungu mwema, alikuwa mzima kabisa, alikuwa kikwedeche kwa kila jabu, lakini juzi, mwili wake nini ukawa na kasoro kidogo. Na Mungu ni mwema, sasa kwa haya nasikia yote. Kama vile tunaongea nasikia, kama vile tunakaa naona, na nafurahia. Amenikaribisha sana hapa kwa mwana. Kitapo tulikuwa tumeongea na yeye, na akasema kila jambo tuifanye kwa upendo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi nasema sasa mtu wote yuko ni mshi wa manaze bere. Rugame ohariari. Rugame no kehaha bere. Watoto wa Manase Moi. Waje hapa bere kwanza. Na kila diparenti zao. Hata ketara karibu. Umetufanyia kazi mzuri. Tumekula tumeshiba karibu. Watoto wenu Kerewa ni juu yake. Kwa maana ni wengi si hawa. Family ni kubwa. Mtaanza na wazazi. Kila mtu ataanza kusema jina yake. Na tukimaliza na wazazi grandparent na grandchildren na wachukulia juu waendelee kwa njia hiyo. Kwa sababu ya hii maneno iko ya COVID wasi kwa microphone wote matoji nani. Amjambo. Kwa majina naitwa Mwangi Munyere. Huyu ni mamangu. Babadu na bwanake walikuwa brothers. Kwa hivyo hapa ni nyumbani kabisa. Kariyoki. Na huyu ni mke wangu. Sema jina. Bwana Yesu asifiwe. Majina ni Jennifer Mwangi na nimeokoka Yesu ni Bwana. Nimewakaribisha hapa kwetu. Karibuni tu sana. Haya, ngoja kidogo ni kwani. Sasa wamalize tu kwa familia moja. Huyu ni Gladi, Saudi ya mama. Na huyu naye ndio first born wetu. Sema jina. Habari yenu? Naitwa Irimo. Karibuni nyumbani. Okay. Tumemaliza. Oh, okay. Hata wewe. Pamoja na hao. Mi naitwa Wilbroda Kariyoki. Bwana yangu anaita baba Manasi, baba mdogo. Santeni. Nao ni bwana yake mdogo. Umetoka wapi mpaka ukaja kwa hii familia? Mimi kwetu ni Bungoma, lakini nimeoleka huku. Huku ni nyumbani sasa. Na hao ni watu wazuri, wanapenda watu. Mufurahie.
Santeni. Na ameolewa zaidi ya miaka 30. Atadawari tumepeleka kwa. Okay, hawa wamemaliza. Okay, Kariuki. Habari zenu. Mimi kwa majina naitwa Michael Kariuki Mwai. Ule ni mama yangu na mdhoni mimi ni anko yake. Kuni jumbani. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana Yesu. Majina yangu ni Lydia Wamoyo. Huyu ni mama yangu. Mimi ndiye first born hapa. Mdhoni mimi ni aunti yake. Lea mdhoni mimi ni aunti yake. Karibuni sana hapa kwetu. Na matini yako. Ameniruka. Amechukua ushukani amesema yake ameenda. Na yeye ndiye amenileta hapa. Hapa tuko ni nyenye. Hapa ndio nilikuja hata mimi kama vile mlikuja mimi nilitangulia kwa hii boma. Nikakuja nikabeba huyu. Nikaweka hapa. Sasa mkija mnapata mimi hapa kama first born, si ndio? Sasa mko karibu na tumeshukuru. Jina langu ni Masharia. Tutajuana zaidi. Asante. Watoto tuko nao. Alivira wako hapa karibu. Vijana ni wakubwa. Na tunajaribu kupigia simu. Wengine hawajafika. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Na mimi naitwa Esther Wagari. Mimi ni second from last. Na huyu ni mama yangu. Na watoto wangu. Teremkeni hapo. Watajitama majina hiya wawili. Amjambo. Majina ndo Martin Gogo Wangari. Mimi mamangu. Mimi nani yangu. Na msikia mkua nyumbani. Saseni. Naitwa Alea Mudoni. Ni mamangu. Mshushu yangu. Okay, na huyo Lea mumefujia. Mimi ni anti yake. Anti mdogo karibuni. Ya kuingia jeli. Habari zenyu? Mmeshiba? Ni vizuri. Nijisikia mkiwa home. Mimi naitwa Ann. Mzazi wangu hajaweza kukuja. Huyu ndiye mamake. Namuita Shosho pia. Na tuko wengi. Hawajakuja. Mimi ndio nimekuja peke yangu. Lakini Tony mukinyire. Najua mtakuja tena na tutapatana na tujuane. Karibuni. Okay. Mbali zenyu. Mimi naitwa Jacqueline. Mimi ni sister Alea. Unisikilize shoshangu. Bari zenu. Bari zenu tena. Mimi pia naitwa Lela, tuko wengi. Sasa mimi ndio Lea mkubwa. Then Lea mwingine ndio Lea second na kuna Kalea kako ndio kadogo. So hapa ni home, huyu ni Shosho na Mso pia ni first cousin. This is my husband, anaweza ongea. Bari nini? Niko na furaha kuona mmekuja. Na mimi nimekuja ngozeni. Hivyo mera. Ndiyo, mimi nilichukua ya kwanza. Na wewe umechukua ile kadogo. Kwa hivyo mna senior brother. Karibuni sana eh. Huyu ni Shushu. Tunakaa vizuri. Na nyinyi mkaribie msikilize kwa nyumbani. Asante. Hata watu wa Amerika, hata wa Katoho wasimame. Bahari wako. Habari yenu? Mimi naitwa Jane Joki. Na niko kwa aunti yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Mariam. Huyu ni kazi yangu. Kwenye boma hii. Asante. Praise God. Amen. God is good. God all the time. God is good. Majina naitwa Alice Leshanga. Huyu ni kazi yangu. Mimi ni grandmother wa Lea. Grandmother Mdoni. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Solomon Mashira Kidenji. Huyu ni kazini wangu. Na Lea
Karibuni sana hapa kwetu. Mimi naitwa Charles Gishanga. Huko ni kwa doni wangu. Huyu ndio bibi yangu. Sasa yeye ataniita grandpa. Lea ataniita grandpa. Karibuni sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa majina naitwa Elizabeth Washira. Huyo ndio mzee. Na huyu mama kwa hapa ni kazini yetu. Mwambie umetoka wapi? Na mimi nimetoka upande wa Maragoli. Mahali panaitwa Gambogi. Kuna miaka mingapi hapa? Utauliza, karibu 50. Praise God. Naitwa Kevin ama Kevin Washira. Huyu ni mama yangu. Huyu wa Gambogi. Huyu ni kudangu huyu hapa. Huyu ni shoshi, ni aunti. Yeah, ni aunti. So Lea ni mimi ni anko yake. I think, yeah. Yeah, mimi ni anko yake. So tunawakaribisha sana hapa. Hapa ndiyo home kwetu, ni hapa kanyo. So mkitoka hapa, really, tunawenda kwetu. Mijue home. Yeah, karibuni sana. Asante. Habari zenu, kwa majina naitwa Jane Waruguru Mwangi, na hapa ni kwa mayanko, huyu ni bibi mayanko, na mama Rea ni walikalangi, tumelewa pamoja, tumecheza na yeye, tukafurahia, tukalea, tuka bring out up, akakuwa hivyo. Kwa hivyo nimekuwa nashukuru sana kukuwa kwa hii sherehe, kwa sababu nimeshukuru sana kwa kulea amepata Bwana. Na nimefurahi sana, nimekula, nikashiba, na nikaambia Mungu kitu. Abariki yo familia, kwa sababu yo Rea, namjua tangu akiwa mtoto. Akizaliwa na mamake, tukuna yeye, nikamuona akiwa katoto, akarea, nikuwa kutembea kwa mama yanko, upande kwa mama yanko, na nikitembea my cousin, nikaona amezaa katoto, Rea. Hadi sana kimekua, na kaka na babu, kaona kamepata, Bwana. Mungu abariki sana. Habari zenu tena. Nami naitwa Margaret Gedenji. Na huyu anaitwa Lea Gedenji. Kwa hivyo mimi ni sister yake. Na kwa Lea mimi naitwa shosh.com. Karibuni sana hapa watu wa baba. Tunawapenda sana. Okay. Sasa kwa hali tumefikia ni kwa Bond Grand. Pahali kila mtu wako asimame aonekane na pengine mkono hii. Na hawa sionge. Ndiyo nimesema mtu asimame to wave alafu wageni wetu wasione. Arukumbushio malongame mawili. Haya ni hawa tu. Ni wabu. Kuna wengine wako kwa kitchen wanahusika huko. Na sasa tutakuletea ni mzee mmoja papaya sasa. Huyo ni rika ya mzee mwenye boma hii. Walikuwa wakiongea ama wakiongea hali ya boma zao pamoja. Na anajua mengi. Na ndiye sasa ule mzee tuko naye ambaye tunaenda kwake kumuuliza mawaidha ya vile tunayasaishi na tunafurahia Mungu kwa hiyo jabu. Kwa hivyo Baba Maina alimia watu. Mbaya mili naitwa Mili Kamil. Na hapa ni huyu mama kama huyu kama binti yako. Na mkaribisha na mkuli kwenu kurudi salama. Sasa kufikia hapo ninaona Fredi sana wa Lea yune wa Shira kuwekwa watu pahali mkoko
huyo ni Regiment, ni Fred yake sana. Walikuwa wakilewa pamoja na kusoma pamoja. Na kwa haya, pahali nimefika, ni wegi wa naweza kuwa wakimitrojusu, lakini kwa vile wakati haugoji, nikapitia hapo, harafu mitoa message kwa mpade mwingine. Kwa vile wageni wetu sasa wameona watu wa boma vile wako, wameona mso zao, sasa nao waone mso zao. Asante sana, tumpige makofi! Kuna makofi huku, tunasema makofi ya Karoheni. Karoheni in English is lightning, eh? Lakini kadogo. Nikisema Karoheni, una very fast. Chuk! Eh, istelewe, hata sekundi moja. It should be like half a second, eh? Karoheni! Umechelewa. Karoheni! Umechelewa. Ukichelewa nakuja hapa. Karoheni! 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 Alahu marurume ni thunderstorms, eh? Ni pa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 p
Hati hapa ni soprano. Lazima ikuwe na mkuguruma. Marurume! Santeni sana. Na vile nimesimama hapa hivi, nimefurahi sana. Na nimeona kitu ile kwa tunaona tu kule kwetu. Hii furaha na upendo si kwa si kufikiria kama nitaiona nikifika hapa Nyeri. Kwa hivyo nawashukuru sana. Mimi nikisimama hapa naitwa Joseph Omgesa. Mimi ni mjomba wa Willy. Mimi ndio mkubwa alafu mama yake ananifuata mara tano mara nne hivi. Kwa hivyo mimi niko upande wa mjomba. Na nitapenda kuomba radhi kidogo. Nitapatia na microphone kwa kila mgeni aseme jina lake. Kwa vile unajua kuna watoto wanazaliwa nyuma yetu ambapo wengine hawajui jina lao, ambapo nasitaki kuuliza mtu mbele microphone tunaitwa nani. Na ningependa kwanza na mzazi. Niko na mzazi hapa anaitwa Smart. Wacha nikulete microphone. Wadoni wasikie sauti yako. Amjamboni. Mimi kwa majina naitwa Arthur Lekia. Mimi ndio mzee. Mimi ndio mzee. Sana kwa makaribu vile ninaona hapa. Kwa hivyo bila huyo mzee hatungeweza amungeweza kuona Willis. Huyo mzee ndiye alifanya kazi muhimu ndio Willis katoka. Habari zenu? Kwa jina mimi naitwa James Lekia. Toka Siaya County. Constituency Kenya. Sasa mimi ndio ndugu ya baba ya huyu kijana ile tulikuwa msiana yeye. Sasa mimi nampigia nyinyi asante ile nyinyi welcome sisi. Hata sisi tumefurahi na tutatoka hapa tutakuwa tumefurahi sana. Asante sana. Sisi ni watu wa Siaya mahali baba anatoka. Hata hapa hivi tutazidi kuomba tu mfuate baba. Msiwache baba nyuma. Sasa hiyo handshake itembee. Ningependa kusimamisha mama ya Willy. Pia tulimetembea naye hapa. Mama mzazi. Mama karibu. Haleluya. Amen. Haleluya tena. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Mary Awuoro Chieng. Nimezaliwa Siaya, nikaoleka Siaya. Sasa Willy ni kijana wangu wa tano. Nimefurahia sana kunikaribisha hapa kwenyu. Unajua Kiswahili si mdomo wetu. Nimefurahia kwa Willy kupatana na msichana wenyu ambaye anaitwa Lea. Lea ananifurahisha hata akiongea na mimi kwa simu ni kucheka tu hapo. Nimefurahi sana. Asante. Dada ya mama. Sema hiyo wageni wasikie ni asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Kwa majina naitwa Christine Adhiambo Ochia kutoka Siaya. Mimi ni dada mama Willis.
na nimewaambia asante, umetukaribisha vizuri, na ikue tu hivyo, siku ya kwanza, na tukirudi tena, kuna ukaribishe na nimesema tena, Wakorintho 13 wanasema upendo. Hiyo upendo iendelee. Asante. Haya, tuko na mama. Habari zenu tena. Mimi ni mama Willis. Huyu ni nyeka yangu, tena mtoto yangu. Mimi ndio nilitangulia kukuja kwa boma ya kina Willis. Unaweza kuona mimi ni mdogo lakini mimi mkubwa. Yeye ni rafiki yangu na tena ni nyeka yangu. Hata mimi natoka pande ya Siaya. Mana niitwa Margaret Adiabu Oyugi. Huyo ameolewa na dadangu kwa boma moja. Ah, karibu. Wanaweza sifiwe. Wanaweza sifiwe tena. Kwa majina mimi naitwa Helen Akinyi. Mimi ni mzaliwa wa Siaya, tena nimeoleka Siaya. Mary ni shemeji yangu. Aya, wacha tuendelee hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Kwa majina ni Joyce Auma. Hili ni mtoto wa ndugu yangu na niita shangazi. Bali ya hayo yote nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na ukisoma Zaburi 23 inasema Bwana awe mchungaji wetu. Tunaomba ili Bwana awe mchungaji wa Leah na Willis. Asanteni. Wasafiri wa Bwana mjamboni. Mi kwa jina naitwa Rose Ndela. Mama yake Willis ni aunti yangu. Hiyo mtoto wa ndugu yetu. Sasa mama na baba ya Willis na Willis mwenyewe tumetembea hapa, tuko ni nyumba mzima. Tuko na firstborn ya kina Willis, madada zake, mandugu zake. Kwa hivyo tulitembea nyumba moja. Wacha ndugu ya Willis mkubwa, na ndio nataka kupata microphone ya ongoze upande wa vijana. Karibu. Asante sana uko. Habari zenu? Nashukuru sana kwa karibisho siku ya leo. Nafurahia sana kukaribishwa. Mimi nimekula nimeshiba. Sasa mimi ndo ndugu ya Willis mkubwa, anaitwa Kennedy Omondi Ochieng. Na tumetembea pia na madada zetu hapa, tuko na marafiki. Sote tumetembea pamoja, tukuje tufuate Leah. Lazima tungoe Leah hapa. Ama kuna mtu anapinga? Sawa, kama kuna mtu anapinga, tuko free. Nakaribisha sister yangu, ni mkubwa wangu lakini sijaiamini. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Amen. Kwa majina ni Mildred Chen. Kwetu mimi ndio mkubwa, ndio huyu anafuata, alafu kuna yule anafuata, alafu ndio Willis, ndio Sam do. Mbaya yuko hapa. Alafu kuna msichana anafunga. Asante. Okay, tena kwa mara pili nakaribisha dada yangu mmoja. Chana hapa. Bwana asifiwe. Naitwa Sharon Ochieng. Ndio la kibona kina Willis. Haya, nakaribisha ndugu wangu mwenye ananifuata. Habari zenu? Sasa mimi naitwa Eric Ochieng. Mimi ndio Willis ananifuata. Haya. Nakaribisha tena dada yangu mwingine hapa. Okay, tena sasa tukirudi sasa kwa marafiki, nakaribisha Mwangi. Habari zenu wote? Ndiye jitagwa Joseph Mwangi Mugo. Onanie mutumia tutetea haha mbele ha wanyu ha karatina. Nikiwa tu waka kuna heavy list na akionera mudu wake huko. Gayero muradima. Asanteni sana.
Haya, bila kusahau, niko na ndugu yangu mwingine mdogo, lakini hayuko. Lakini ako well represented. Ako na queen wake hapa. Habari zenu? Kwa majina anaitwa Yvonne Mwalo. Ya, mimi ni sister-in-law wao. Tena bado tukirudi kwa mandugu tuko wengi. Eh? Mlifikiria tumeisha. Sikuwasahau. Sasa tena kwa upande huo, bado tena tuarudi kwa marafiki. Tuarudi kwa... Yeah, barizeni. Barizeni tena. Kwa majina mitu wa Victor Upata. Hii familia kina Willis tumelelewa pamoja. Na nimeshukuru sana kwa kunikaribisha hapa. Tena bado tayari, bado tena tuasonga mbele. Tuko na marafiki mwingine hapa. Habari zenu. Amuso ujoo ugenya wasiwa. Muro wako. Mwe nabia. Sasa mimi rafiki ya hii familia. Tumelelewa pamoja. Hili ya utoto. Tukifanya tembea hivi. Tukasoma Tenderere. Na tukaanza kutembea. Sasa kwa majina naitwa Kennedy Udhiambo Ichieng. Tunashukuru sana. Bado marafiki sidhani kama mtawamaliza. Sijui tukesha huku. Barizeno. Barizeno tena. Kwa majina ni Kostiki Kovinga. Na mimi ni rafiki wa Vini. Tumekuja kumleta. Tukwe mali yetu. Bado tukirudi nyuma tuko na mjomba ambaye hayuko hapa lakini ako well represented. Ako well represented kabisa. Habari zenu. Mimi naitwa Shalina Cheng, mimi ni kazini yake Louis. Tena bila kusahau sababu tena anakaa kando yangu nakukaribisha. Habari zenu. Kwa majina naitwa Brian Karioki. Willis na Lea ni marafiki zangu sana, tunaishi nao huko. Yeah, asante. Sasa bila kupoteza wakati naona kama narudisha microphone. Hebu simama mzee. Uonyeshe mahali mtaenda kuongea hiyo maneno. Pole pole. Okay. Ni wakati mwingine tunafika. Kwa vile nimesikia kuna mkutano kidogo. Kuna wale wanasema hata acha Lea. Na kuna wale wanasema Lea ni wao. Mimi naona hata mtu ya Lea kidogo hapa. Lakini nasikia kuna vile. Hata la wale kwa nyuma ya vile. Naenda chemba kidogo, naro wako nyuma ya Lea, naenda chemba kidogo. Ya kilia ni maneno mawili matatu hivi. Gogena ke mali. Ore jalao. Aya. Hey. Fire. Wow. Hey. Hey. Aquí
Hivi nitakuletea wasichana kadhaa wa huku, wasichana kadhaa wa huku, alafu watakuwa matoshana kidogo pia maumbile height zote, alafu wewe utuambie ni huyu na si huyu. Ukinoa tunarudi kwa drawing board. Utakunywa nini wale timeleta? Hey, haya leo mabati haru wako move step backward, two step or three step. Ngoja utapeleka, ngoja sema tupenye huko, uletwe. Wewe boy child, acha haraka. Kikibiwa kinarudiwa, ai, kikibiwa kinarudiwa. Inaweza kuwa ni kiatu alivurulia jana kama gift, alafu ndio amekuja amevaa. Si mna ati okay, sawa ni sawa. Nimeambiwa kuna venye. Wewe leo uka. Wewe duke uko deke kiria huko huko kiria ni something is koneka something is koneka is go is koneka basi. Huko. Najua wili ya hizi jua hii. Unajua hii party ya mkuu inatoka kadhokoa. This one, eh? Hito kadhokoa. Najua juu kadhokoa ya mtu wako. Na kama unafikiri ulikuwa utatumia perfume ya ilikuwa amevaa ameoga kwanza. Ile perfume najua hana. Haya. Na usiguze tafadhali. Haya. Kaona. DJ karibu kanini kama ulimuka hivi. Jabel. Kaona pole tu. Hakuna haraka. Ni heri tukeshe hapa lakini usichague mmoja si wako. Nyotomai. Kunyotomaji. Mpeta kasoda, apanda energy. Hey! Anangalia kucha za mbe. Pole. Piga rodi ingine moja ukuwe shua. Ati kichwa bia na move. Kichwa hai move. Usijaribu kutingisha kichwa. Usimpea mwa Kenya tafadhali. We. Angalia vizuri. Hapa noma sana.
Ukikuwa shua, usimame. Na uinue mkono juu. Uthiru. Uko sawa, DJ, waria. Uko sawa. Kabisa. Awe ngine waende. Yeah? Ah, Lea, uka nadia dikuwa na wao. Kuja mwenye dikuwa na wao. Mwenye dikuwa na wafunga. Kuja. Kuja, kuja, kuja. Kuja, kwa hindi ya dhimu uthi. Uko serious. Simama nyuma yake. Simama nyuma yake. Mwenye nafikiri, ah, si wewe. Mwili, asimama nyuma ya mtu wake. Aya. Ndiyo tukue shua kabisa. Simama hapo. Awe ngine tufungue. Confirm, confirm. Eh, kita hore deh. Atuna haraka. Pole pole tu. Pole pole tu. Pole pole tu. Jaribu kose. Mutaeta samaki za tilapia 1500. Na muongeza wa menagu ni ya moja. Ukashua? Hizi viatu tunakaa familia, hey. Ni huyo. Ah, ati? Viatu tunakaa familia, hey. Ni huyo. Umeconfirm ni huyo? Aya, fungua wengine kutoka huko. We, mmoja ufunguliwe. Wacha ufunguliwe. Hii hanya na awe wata kuya modu kuhuko. Awe nake we. Ah, diye diye kwe modu wakue wako we nake. Ako doi kwa doi doi tuwede tuwede. We nake we. Wewe nake. We na, diye ke diye. Wewe na modu. Wewe kona mudu. Ah, we enda. Ah, deo kuo. Aya, aya, aya. Leu fungua mtu wako pole pole. Pole pole, hiyo wimbo. Angalia mtu wako kwa macho. Wewe. Wewe. Twende. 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 Ni wengine wenye mlikuja kuangalia kaeni chini. Mungoja yenu ifike. Mungoja yenu ifike. Semeni aa. Sema tena aa. Mapenzi nayo. Aki mapenzi wewe. Sasa Muso Lea. Nataka appreciate boy chaude. Nataka maneno mbili tatu tamu. Then center his microphone kwanza. Majini matatu mawili kwa appreciate boy chaude. Eh, najua wewe ni romantic pia. Wezi ilona mjaluu lako kwe unakawipisha hapa. Mwambie kitu tamu. Aku appreciate effort, sindio? Na wangalia kamera nyumbani. Kako kwa news jioni. News ya saa moja hapa. Yuna mwode kiere huu. Umangalia kwa macho, akuambie mambo matamu. Willis, uhoro waku. Uhoro waku. Timoru. Asante sana kwa kufika kukwetu. And God bless our union. Wewe tia kujabidi amani. Hapana. Wewe mwema system nini? Tia kujabidi atenge ya kurathime wewe na etiga nawe. Ishe ndo kamwe na kamwe dikanida. Ati Mungu akubariki.
Angaona uona huyu. Ona huyu. Oye kitu tamu kado. Ke kado kata kamani. Bapi boy chaudi ro nagere timu no mandi. Ate Ate Haya Ate Twene Nyawele aga bea Ate Kinyokele aga koko Wendore ade na yuwa Now we are getting your Tora Haya Hutia Kereru, eh? Tahutia Johero Haya. But you are not a woman that be now again. Abarin, you want it? So, first, Nagakashukuru, Karibisha Apa, Squaleo. I didn't get a Kwangumu, but at least the event in Davizuri. And I'm so thankful for that. To my dear Lea. Najua tumepatana like few years ago, but it became very hard for us to kuja huku because of the ups and downs. And the most trying part between me and Leah was during COVID. We went to Dubai to make up for 1 year bila kazi both of us. It was not easy, but we went through it and said it was our so I can't complain. She's a very, very nice lady, so loving, so caring, very hard working. You can see her smile. Hey. So, she's beautiful both in and out, from the heart. And really, when I say hardworking, most of us guys think that things are joke. This house you see here, she's really struggled to see it. Ikuwevi. Umuremu na mingangana, kujanga inumba chucho wake. So that tells you when I say hardworking. So, maybe cut, but I start to make a question. So, let's work hard. Build our own empire. So many, oh! These were the most romantic in East and Central Africa. You are a coyote that you have walked. Yeah, I never do a qua. You are to work. My name is Wapen Sifa. Hallelujah. Kama vile nimetaja, ni kuna wakati ni pale, nilikitaja jina langu, ni Peter Mwangi Munyere. Mimi ni mzazi wa Lea. Mungu akuwe nanyi na endelee hiyo mapenzi mumetuonyesha hapa iendelee hivyo na mbarikiwe hata na watoto mbarikiwe na mali na hali yote na sio sasa tu ni kukuja mmekaribishwa wageni wenu wazazi wenu hata na sisi tutachukua jukumu kama vile tulikuwa pale ilikuwa tu furaha tumeongea yale yote tumeongea tumekubaliana na tumeshikana ni familia pili zimekuwa sasa kitu moja. Nifanyeni hivi. Kwa majina naitwa Lydia wa Moyo Macharia. Huyu msichana ni wa my sister yule ako nyuma yangu. Mama yake amenifuata. Kwa hivyo huyu msichana nimemjua tangu wewe kutoka utotoni mpaka wakati huu. Na msichana vile boyfriend yake amesema ni husband. Niseme nini? Husband, vile husband yake amesema ukweli. She was a very, very, very hardworking girl. So ameandaa keki, na lazima tukule. Keki iko wapi? Keki iko wapi? Lea, keki iko. Keki, naihenya. Matupe uma. Wakate keki. Wapigieni makofi. Keki ni sweet, I am. Come on down, Rafa!
kopi. Eh. Atumia wote kemi. Eh. Unampea mbaka shibe. Eda de terroracio. Oye que aquí esto que aquí que muera dire. Wapi makopi yake wewe. Wanati wa mtoa kwa hata kizingine hapo. Oh. Jioni njema tukikushukuru na kuabudu Yesu mwana wa Mungu. Tunasema ni asante baba kwa yale umetutendea. Tumeona mambo makubwa Mungu wa rehema hata yale tujaona. Siku ya leo Mungu wa rehema tunakutukuza. Tunasema ni asante kwa sababu hii siku wewe ndiye ulitua. Na hata ukaifikisha salama. Mungu wetu ukawachovye ndani ya damu ya Yesu Kristo. Mara 770 kwa maana ina nguvu na kuwazingira na ukuta wa moto wa Roho Mtakatifu na hata kuwaficha mahali shetani muovu hawezi kuwaona. Damu ya Yesu peke yake ikawatoshe katika safari yao. Na ni katika jina takatifu la mwanao Yesu Kristo tunaomba na hata kushukuru. Yes I am Apollo no pretty give me your mama. Yes I am Apollo no pretty give me your mama. Yes, I'm a polo, no good digging mich. Mich marera, oh, Lando giving your mama. Oh, Lando giving your mama, oh. Oh, Ganamanga, you're in your back home, very neat mama.